Mkurugenzi. Oh, my man, young and stupid, fresh out the kitchen. Ngoja gonge funda la juice kwanza. Yes, na kabla sijaingia kwa hekaya, you definitely know what we're about to do, man. Lazima tusukume a super shout out to a super customer of the day. Na leo ni none other than Liz Mumbi. Hello! Yo. Asante sana, Liz. Uliburuga wewe. Hey, hatari. God bless you. Mtu yote mwenye ameshaingia pale kwa site amefanya mambo yake, pia tunakucheki, tunakulola, tunakudhamini sana mtu yangu. Endelea na hiyo bidii. Kama hujui site ni gani, ni mkurugenzi.ke. Ingia pale, chukua mambo yako, pigilia, sikia fiti. Sasa now, wangwana nimekaa kugundua nyinyi ni wajanja. Kuna bits of information mnakuaga nazo, pieces of info. Na sijui mnazitoaga wapi. Nyinyi ni hatari. Hii story nimechapiwa na jamaa alimaliza exam KCSE. Miaka zimepita kidogo sababu hii kitu angekubali kuniambia tu wakati ameifanya ingechoma. So it's a couple of years back. But siku ya exam kuna kizaazaa kilifanyika. So what happened? Kaka yetu alikuwa anataka sana kuingia uni. Sana. And here's the thing. Si ati alikuwa mbaya. Alikuwa fiti. Like ni hata tu na nguvu zake angeingia uni. Lakini kuna ile kitu ya sure bet. Yani liwe liwalo yani hata kuendeaje lazima niingie. So nitatafuta njia yoyote ile ya kuiba mtihani ndio at least university isinichenge. Naweza kuwa mimi ni bright lakini vitu happen. So akona a relative of his. Sasa hapa tumeshaanza kuingia exam time. Sasa mtihani unaenda kuanza rasmi. Relative, sababu ni kitu alikuwa ameongea na watu wake sana nini. So relative wake ako kwa hii shughuli ya mtihani sana. Akampatia information moja hata mimi sikuwa najua, nimeijua na story ya huu jamaa. I did not know. Relative anamchapia anamwambia, kijana wetu ako na handset shule, ako na simu. So days to the first exam, jamaa anamcall anamwambia, brother man, unajua nimegundua nini? Hii county yenye niko, sisi tunafungua mtihani 5 minutes before county yenye wewe uko. First of all, hiyo information unajua aje? Tuanzie tu hapo. Like ulijua aje hiyo? So akamwambia now, since niko na hiyo advantage, naweza kukuchezea. So umesema unataka kupita hii kitu, historia ya wa Kenya kwa shati nini, najua uko desperate kuipita, but hiyo itakumezesha. Wacha mimi nikuchezee. So sisi county yetu tukifungua tu exam na ipiga picha na kutumia kwa hiyo handset yako. You have 5 minutes between sisi kufungua na nyinyi yenu kufunguliwa. So in that 5 minutes enda uangalie zile important, zile za max mingi. Iva hizo. Ukiingia pale piga ua. Sawa? So wakastrike an agreement vizuri na mambo ikakuwa swafi. Wangwana, siku ya exam, ukweli wa mambo ni ya kwamba 5 minutes before kijana wetu waende wakalie mtihani, simu iliingia. Akafungua, akapata amepigiwa picha ya exam ambaye wanafanya KCSE yenye wanaenda kufanya saa hiyo. Akaiva zile zenye ni important na akaenda daro, aka cross fingers. Karatasi ikiwekwa juu ya meza isikuwe tofauti walai. Karatasi kuwekelewa, la haula, it is the same exam. Wakenya nyinyi hatari, nimewaogopa. Nimewaogopa nyinyi. So guys, akapiga exam yake safi. Piga ua, ondokea. But yeye alikuwa ameenda akaiva zile za max mingi nini zingine ya kushughulika sana. Piga ua. Next paper, same thing. 5 minutes to time, cap, ameiwai. Piga ua. So alisukuma hivyo papers kadhaa. Then roho ya utu ikamuingia. Akajiambia, maze kuna mamorio wangu
tumehasol nao mbaya sana kwa hii shule. Inaweza kuwa mbaya. Manze mimi nikiiva hivi alafu hawa ni waache nje. So akaamua unajua nini? Hao mamorio wacha hata mimi ufanye nini? Niwalete kwa mix. Sawa. So noma ilikuwa mamorio wake kuna subjects wanafanya yeye hafanyi. Unaona, na kuna subjects yeye anafanya hawa hawafanyi. So agreement ikakuwa yeye na huyo relative, wewe pepa yoyote tuma. Hata kama mimi haitanisaidia, kuna mahali 1212 itaokoa. Na ule relative by the way kumbe ni mtu rosafi hata sawa. Ndakuwa nakurushia zote. So relative alikuwa anasukumaga zote. Inafika anatuma. Wanafungua anatuma. So jamaa wetu akaorganize na hii kikosi yake. Mbogi ya watu kama 4. So plus yeye 5. Ama walikuwa 3 plus yeye 4. I think so. So waka-agree now. Since sasa tumeongezeka tuko wengi, itakuwa riski ati nikitembea na hii simu. So hii simu tutaiwacha mahali. So wewe pepa yako ikiwa imebakisha 10 minutes, ingia hapo kwa hiyo maskan. Utegee. 5 minutes to time. Kuna ujumbe itaingia. Ingia hapo, cheki ile vitu inakuhusu, kimbia exam room. But simu iwache hapo. Sawa. So ikakuwa ndo hivyo. Relative akapata mtihani, piga picha, tuma. Simu iko wapi? Maskan mahali wameagree, mahali kwa choo. Majamaa wakaingia huko. Hiyo mtihani afanyi. So yeye ametulia. Ako mahali watu hawana pepa wamebangaiza. Wenzake wako huko kwa choo. Wanaiva, wanaingia exam room, wanaua. Ikafika wakati wale hawafanyi, sasa ni yeye. Hii ni subject yake inaexaminiwa hapa. So 5 minutes to time ikampata wapi? Uko kwa choo. Lakini for some reason akaamua badala ya kumaintain hapa, wacha nitafute namna niende niangalilie karibu na nini na exam room. So akaenda akachukua mambo yake na akatulia nayo. So anaipitia tu. Hajaingia exam room. Ako tu mahali unajua kabla pepa ikuje mmebangaiza ma place hapo, mnapiga ile revision ya mwisho nini. So yeye ako na kasimu. Amekaseti tu hapa maska na anapitia. Okay. Karatasi iko paa, iko sawa, hii tunaweza anguka nayo. Then akiinua macho hivi juu, from the corner of his eye, akarealize kuna msee ako mahali pale. Na msee atoi macho kwake. Unajua ile vile unaangaliaga suspect, anamwangalia hivyo. So the guy akataa akaona msee anaweza kuwa ameona nini. But akalenga tu, akaficha kasimu chini ya maji nini. Na akaendelea tu ni kama hakuna kitu imehappen. Na akaenda akakalia mtihani vizuri, akamaliza. As anatoka, jamaa akamuita. Kaambia ni aje? Uko fiti? Safi. Niseme ama useme? Itakuwaje? Jamaa ka realize ufala ashajua. Akamsho sawa. Pepa zimebaki 2 mtu wangu. Zimebaki 2. Wacha nikupatie zote. Nikipata tu hivi na kupatia wewe ufanye mambo yako. Actually, before story ya pepa zimebaki 2, jamaa wetu alitry kuruka. Ni nini kwani? Hakuna kitu unaendeleza. Wapi? So amuibi mtihani na simu? Si mtihani mnaiba na simu. Mtihani gani umeniwa? Bro, hiyo simu unakuaga nayo na uko peke yako, uko na X, Y, Z na A. Na nyuaga mnaweka hii simu kwa choo. Ikibaki dakika 5, wanaenda wanaiva, then wanaenda wanafanya exam. Hivyo ndio mmekuwa mkioperate. Hata leo nimeshangaa, umekubali aje kutoka nayo maskan ukakuja nayo huku. So, buda, niko rada yako, niliwaona zamani sana, nimekuaga tu nikiwapima hii time yote. So, after hiyo, ndio boy wetu alimwambia, okay. Imebaki pepa 2. Ingia kwa orodha. 5 minutes ikibaki kama tuive, tukuje tufanye exam tuende home. Akaambia Mika kuna kitu nimeiva. Ni hizo pepa 2. Sihitaji hiyo mambo yenu. Miki le najua. Ni fare yangu ya kwenda home ndio unanipea. Na nikikwambia
fare kutoka hapa kwenda Mkwetu ni 500. Ndakuwa nimekudanganya. Fare ni 5,000. Jamaa anashindwa, kwani unaenda Ethiopia? 5,000. Hauna 5,000? Acha nisikie principal atasemaje juu kama hauna 5,000 sasa nakusaidiaje? Acha niingie kwa prinsi nimwambie hauna 5,000. Tulia. Hakuna haja, usiende hiyo direction bana. Wacha tusikizane mazee. Buda. Nataka 5,000 before night preps. Otherwise naingia kwa principal na itakuwa mbaya. Sawa. Iko sawa, basi nimesikia. Okay. Jamaa akaenda. After night preps, boy wetu alikuwa amejipiga kila mahali. Yani pocket money, fare, nini, kila kitu amegather. Ameenda mpaka kwa wale memorial wenye wamekuwa kinini pamoja. Akawa tax hapo nini. Wamechanga, wako na 2,500 mbele nyuma. Night preps. Jamaa kakam. Kwa pi mambo yangu, kaambiwa sasa tumejipiga mfuko sawa. Hii ndio tumepata. Tuko na 2,500. Jamaa kaambia, bas 2,500 iko sawa. Itakufikisha nyumbani. Mimi kwenda kwa princess sihitaji hata shilingi. Napiga tu steps 3 hapa, nimeshaingia kwa ofisi. Wacha niingie pale kwa principal. We kutoka hapo nyinyi mtamalizana. Otherwise niwekee 5,000 ndio hii story nini. In fact juu sasa unaanza kunipotezea wakati. Boy wetu akashika. Unajua kuna mali unafikaga msee akikublackmail unaanza kujiuliza na msee. Nikampiga tu head ya meno huyu. Nini ninaweza mfanyikia huyu? Like unanibebaje wewe? Kila mtu wako hapa bana shughuli yake. Mimi sikuja shule na wewe. Mimi nikifanya mambo yangu achana mimi nifanye mambo yangu bana. Wewe fanya exam yako uende. Ni nini? So msee ako hapa anaangalia huyu boy. Msee mbona ananitishia hivi? Alisikia tu kiasira kimemjajo, alimshika mashati, kapa kampin kwa ukuta. Akamwambia, buda, nakupatia 2,500 na kuna bob pingine nakupatia kupita hapo. Kama utaki, enda kwa principal. Enda umwambie kila kitu, lakini na wewe ujue ukitoka kwa hiyo ofisi ya principal, muandamane moja kwa moja guu mosi guu pili, uende ulale na yeye kwa kitanda yake. Sababu nikikuona kwa hii dom, utafurahia. Jamaa akamwambia, si ungesema hivyo. Ungesema hivyo mapema. Okay, ni sawa. Nimesikia mtu wangu. Haina mambo. In fact, pole kwa kukusumbua. Iko sawa. Akaachiliwa na akaanza kutembea. Boy wetu anaangalia kijana akitembea. Amefika classes. Haingii. Anaendelea mbele. Ngoja. Boy wetu anamfuata nyuma. Jamaa anatembea tu. Ako assembly sasa. Anapanda zile stairs za administration block. Kidogo, sharp, ndani. Alafu hizo shule, ofisi ya principal, juu ni usiku ni night prep. Na prince yuko. Mtu akiingia kwa ofisi unaonaga silhouette kwa dirisha. So alingoja tu akaona kaka mlango imenokiwa huko. Jamaa ameingia kwa ofisi ya principal. Kuisha. Akajua it's done. Hapa mambo yetu kuisha. So first order of business ilikuwa kurudi kwa box mbio, chukua simu, enda ficha. Kaificha mahali huko hata hakuambia mtu. Then akarudi akatulia hapo kwa class angoje. Pale kwa class dirisha inaona admin block huko vizuri. Kidogo anaona mjamaa ndio huyo na principal nyuma. Wanakam. Aliniambia jina ya kizungu huyo jamaa, I think anaitwa Mike. But I am willing to bet 1,000,000. Jina ya pili ni Mutiso. Mike. Kuja na prinsi. Wameshuka wamekuja Daro. Jamaa wetu amepanic hapo lakini roho juu. Ni aje?
kuja. Wenzako wako wapi? Wenzangu ni kina nani? Pa, pa, pa! Makofi kwanza zikatembea. Usinifanye mjinga. Nani na nani na nani na nani wanifuate sahi kwa ofisi. Hey! Wakatoka. Sharp wanafuatana na principal mpaka huko juu. Mlango kwanza ikafungwa. Huyu mwingine akaambiwa, wewe sasa usijali uko safe. Alikuwa amekutishia. Akasema aje? Akasema nisijaribu kurudi kwa dom. Wewe enda kwa dom. Hawa ndio hawataona hiyo dom na macho yao tena. Wangwana. Hawa wamebakisha exam moja. Actually ni moja imebaki. Juu walikuwa wamebakisha exam 2, huyu akikopi akaonekana. Wakafanya hiyo exam. Ndio Mike akakuja akamconfront. So ni exam moja imebaki kesho. So Mike akaambiwa, wewe rudi dom na usiogope. Hawa mambo yao na hiyo dom imeishia hapa. Sasa nyinyi tulieni hapa. Huyu atoke akaishia. Vijana wakaanziwa one by one. Kwanza koti inatolewa, shati zinakunjwa. Ni beating kwanza ya mwizi. Prince akawa shainia hapo for like a good 10 minutes. Nataka mniambie mali hiyo simu iko. Simu gani? Hakuna simu principal. Beating. Prince akaona hawa ni vichwa ngumu, hawa ni mang'aa. Kaambia ina mambo, maintainini hapo. In fact, laleli hapo kwa ground hapo. Simu. Akapiga simu nini. Then akaambia hao watu wako on the other side. Na muharakishe. Hao wanakaa ni magaidi, wakiniamulia hapa itakuwa mbaya. Okay. Hao wakajua live. Ni mapolisi wameitwa. Hey. Within minutes, Mariamu ishaingia kwa gate. Makarao wameshuka pale. Unajua gani leo ni hatari ukiona karao wamekaa lakini hawajapiga hata sare ya kazi, wako na t-shirts. Wewe unataka kutengenezwa wewe, unajua nini? Mtu amekuja na nguo za PE. Wewe ni mtu anataka kukuonyesha. Nakwambia walitengenezwa kwa hiyo ofisi wewe. Simu iko wapi? Hiyo mmekuwa mkiiba na hakuna simu principal. So Makaro akasema hawa ni mang'aa. Wacha tufanye nini? Wacha tuingie nao pale lodging. Mara hiyo tukiwa huko wataongea. Mariamu wote chap mpaka police station. Ingia pale, hakuna hata kuingia huko straight. Ingia huko ndani. Mtakaa hapo mpaka ile siku mtaongea. Na kama kuna kitu tuko nayo ni time. Sisi time. Tuko na time mbaya sana. Mkae hapo ndani. So usiku wamepelekwa huko wakalala. Asubuhi wakaamshwa teke ngori. Amka mwende mfanye hiyo mtihani ya mwisho. Mnamaliza tu hivi hiyo mtihani mkirudi hapa. Chap Mariamu straight mpaka shule. Hakuna hata kuinteract na mtu. Desk zao wakapata zimewekwa mahali. Waingie wakae hapo wapige exam yao watoke waende. So kulikuwa na ngori. Out of the 4, 2 ndio ilikuwa exam yao ya mwisho. The other 2 walikuwa na pepa moja imebaki ya mwisho yenye iko inafanywa hiyo siku. Makosa. Sasa huyu boy wetu mwenye story, hii ndio exam yake ya mwisho. Akaamua walai mamangu. Nikitoka hii exam room hii, nirudi kwa hii Mariamu. Najua ni wanaume. Tutaona. So akaingia, akapiga exam yake fiti, akamaliza. Ikasemekana hiyo siku mkimaliza tu exam wale wana clear watoke wa clear waende. Waende kabisa. So plan ilikuwa amalize exam, then before aanze shughuli ya kuclear akuwa ameshabanduliwa na mwenzake, wameingizwa kwa Mariamu straight mpaka wapi? Kwa station. So wale makarao ambao wanachunga hawa vijana sio the same police ambayo wanafanya nini, wanasaidia na invigilation ya exam. Huyu kara mwenye anachunga hapa nje mambo ya nini, huo hata yuko kwa history, hata ako shughuli zake. Nakwambia vijana right before waingie kwa hiyo paper, one of the huyu mwingine akanotice na huo Tero mbona anaanza kuact funny, akamwita kando akamzaga, mtu wangu kaa uko na mradi niambie, usiniwache kwa ngori. Huyu boy wetu akaona yenyewe ni boy wangu huyu, hakuna haja nimwache. Akamwambia cheki, nikimaliza hii exam siendi kwa police station. Wejua tunamaliza hii exam kama tunaenda nyumbani straight. Okay? Sawa. So waka-agree maze. Exam tunapiga na record time. Ukimaliza tu hivi kuwa mtu wa kwanza kutoka. So walimaliza exam, wakaba hand in paper zao, then wakatoka kwa mlango.
Ule karau mwenye na maana hapo nje, yuko kwa historia nini, so ajui. So alirelease tu vijana waende shughuli yao ya kuklia. Juu bado dom hazijafunguliwa, walienda wakafungua dirisha za dom, wakaingia na dirisha. Huwezi toka na box na mattress. Hiyo itaharibu mambo. So ni kufungua box, chukua zile belongings zenye zinakuhusu, hatari. Beba, weka bag kwa mgongo, toka na dirisha tena, ingia. So as wanatoka kwa dom wakienda kuruka fence, wakaona wale makarawa na waman wako mahali huko karibu na gate, wako story mbaya na principal. Wanangojea jamaa wamalize exam wawachukue. Hawajui majamaa walishatoka, washachukua mpaka belongings, wametoka wanaenda kuruka fence. Hiyo fence ilirukwa wewe. Nakwambia vijana walikimbia 3 kilometers mpaka tao na bag kwa mgongo. Teke ngori. So wakafika tao, wakasalimiana mara ya mwisho, iko sawa, weishia. Wale wenzetu ole wao, itabidi tu waende walale stenje juu wako na pepa ingine kesho. Sisi tumemaliza, tuende. Na hivyo ndio hao sasa waliachana. Kila mtu akaenda home. Sasa boy wetu pale home ameenda, amefika, of course madhe amefurahi, amemwona nini wamesalimiana. But madhe akiangalia kijana ana notice, umse mbona anakaa kuna kitu inamsumbua, mpaka akamuita kwani exam imekukalia sana? Kaambia mwenye aliset hiyo ni shaitani. Ilikuwa mbaya. Usijali, ile matokeo Mungu ametupatia, hiyo ndio tutakimbia nayo. Okay, sawa. But it time mother anashinda tu I know kuna kitu iko off na ukijana, but haizi put a finger to it. Ule cousin, ule relative mwenye alikuwa anarushaga mtihani, wakabonga. Akamwambia, mtu yangu karibu kiumane. Kumselini snitch maze. But sijasema kitu, hakuna mtu nimeongelesha, na ile simu nili manage kutoka nayo. So niko nayo na nimefuta kila kitu. Line nimetupa. Hakuna design wanaweza tuwai. Okay, thank God. So unaonaje, utaka hapo na mother ama utakuja ukae na mimi hii county ingine? Akasema acha nikam. Hapa noma. So hivyo ndio jamaa akatoka kwa hii county ya home, akaenda kwa ile county ingine yenye wanafunguaga exams 5 minutes before others. Akaingia huko na wakabangaiza. Sasa December kula sawa, lakini hakuna Christmas mbaya ile unajibamba alafu unakumbuka shit. Nilichoma wala. So February ikafika. Hizo ni zile enzi za zamani wakati results zilikuwa ama bado zotoka Feb. Hapana, siku hizi hazitoki Feb. February imeingia. Umefika ule wakati. Sasa ni kucross fingers maze. Juu kama principal alifanya mambo yake huko, ni noma. Alafu unajua kijana after hepe shule, alienda kachukua simu za wazazi, akafuta namba zote za shule. Zote. Hawezi call huko kuuliza, mbona kijana wetu anakaa fanifa? Gone. So results zikatoka. Hiyo times zinatumwa kwa simu. Mazee akaenda akaingia Mungu ni mwema. Results zake ziko. Sasa kuna bit sikuelewa. So siku hizi hamuhitajingi kuenda shule hakuna hiyo siku hizi nyambu. Juu alienda tu uni. Nikashindwa ulienda tu hakuna mali ulihitajika kurudi shule. Uende ufanye mavitu 2-3 upatiwe sijui living cert. Hakuna hiyo. Guys. Mimi nakwambia kuna watu wamengoleshwa 3 stamps 20 years after wamalize. 20 years. Mna bahati kama hakuna hiyo. So hivyo ndio mjamaa alijipata ako sawa, ameitwa mpaka uni. September ikafika. Akasema, wacha niingie university man. Nimeshaondokea Ingori. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema deadly. Akaenda akaingia university. Day 1. Pale kwa reception kuna admission ina happen pale, na kwa hiyo admission kila mtu amekuja from all over. Amekuja kufanya nini? Kukuwa admitted into this new prestigious university. Pangwana. Guess ni nani? Admission iko mbele yake tu hapo. Yani you guessed right. Mutiso amejoin. The same university. Nikasema yenyewe they are Christians out here. Kama wewe ni Mutiso alisurvive after kukutana hapo. Mko na watu wazuri hapa nje.
Imagine, walijuliana hali, wakaongea, wakacheka, hawakugusia hata hiyo story. Waliendelea tu na maisha. Like nothing happened. Hey, wangwana. Hey, not me. Nishaiwapigia story ya morio wangu hapa. I think nishaiwapigia stories mara. Nishaiwaambia. Huyu alieka grudge kutoka form 1. Kutoka form 1 aliambia Abeli naenda jeshi juu ya mtu. Amenipiga sababu ya maembe. Nampatia maembe, anapil chini, alafu ananiambia niokote. Ananipiga juu nimemuuliza si ni mimi nimekupea maembe, mbona niokote? Huyu amenipeleka jeshi huyu. Mimi nafikiria hiyo kitu imeisha. Manze after form 4 naona mjamaa manze ako ruku. Ameenda jeshi. Tunakutana na yeye akitoka training. Mungu ni nani? Mahali namngojea tu hivi. Form 4 alituchapa ndio huyu. Mimi nafikiria hizi ni vitu za 4 years ago zimeisha. Huyo form 4 mahali huko hata mimi yani siona vita. Hiyo ni vita systematic. Military wanafundishaga kukupiga yani. Yani unapigwa, ni rafiki yako anampiga lakini wewe unajiogopea. Brother, utamalizana na yeye unianzie mimi. Wacha. Huyo mjamaa Mutiso ana bahati ya kukutana na huyo boy wangu huyo. Shout out to just to mention sababu sasa hiyo ni msembigi hapo, mambo inaweza haribika. Anyway, waliendelea na maisha hivyo. Na results zikaendelea. In fact, jamaa alikuwa amejitolea after a while. Akasema lazima arudi shule apologize for ile mambo alifanya to that principal. But alienda akapata principal transfer. Na anamtafuta sasa hivi. So kama wewe ni bwana principal na hii story ina sound familiar, huyo jamaa anakutafuta sana. Sijui utampata aje, unaweza nini hapa kwa comments. Yeah. Okay, wacha tufungie hapo. Imekuwa tu nyinyi watu wa nguvu, tuonane round 2. Adios muchachos. Peace. That was a great boy.